Ya ayuhan nasu, enyi watu, inna khalaknakum min dhakarin wa untha, hakika yangu mimi nimewaumba wanawake na wanaume. Wajaalnakum shu'uban wa kabaila litaarafu, na nikaumba makabila na mataifa ili mupate kujuana. Mwenyezi Mungu ametuumba ili tupate kujuana, sio kudhulumiana. Mkikuyu ajue Mjaluo, Mjaluo ajue Mkamba, Mkamba ajue Mswahili. Sote ni watu wa baba mmoja Nabii Adam, hatufai kubaguana. Katika maneno mengine matukufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, enyi watu muogopeni Mwenyezi Mungu, na mimi nimeharamisha dhulma ndani ya nafsi yangu, kwa hivyo msidhulumiane. Kenya imekuwa nchi ambayo kwamba viongozi hawaogopi Mungu, wanapenda kudhulumu viongozi wengine. Kenya ni ya kila mmoja. Kila kabila inatakiwa iongoze katika Kenya hii. Sio baba akisimama anaepushwa kando, anaambiwa wewe hufai. Safari hii tutajitolea, hata kama ni jihadi, tuhakikishe ile haki ya baba imekuja. Sisi kama wananchi, viongozi tuna, kwa viongozi tunataka mambo mawili. Jambo la kwanza ni viongozi wawalishe wananchi wakiwa na njaa. Jambo la pili ni viongozi wawapatie amani wananchi wao. Lakini nchi yetu imeharibika sahi. Njaa imekuwa mingi.